Watu ya Luanda mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Nionisheni mkono ya Raila Amolo Odinga. Sisi leo tuko hapa. Ile sura unaona hapa, hii ndio frontline ama jeshi ya Raila Amolo Odinga. Na tumekuja hapa kusema na nyinyi, tuwaambie ya kwamba kuna watu ambaye wanafikiri ati Raila Odinga ni level yao. Sisi tumeambia hao, kabla ufikie Raila itabidi upitie sisi kwanza hapa. Na tumewaambia waelewe kwamba wakijaribu Noma, hapa ndio headquarter ya Noma. Wakijaribu Mbaya, hapa ndio headquarter ya nini? Mbaya. So nimewaambiaga kila siku, kama ni Noma, Noma. Kama ni Mbaya, hawajasikia. Kama ni Noma, kama ni Mbaya. Mimi nataka niwaambie Wakenya waelewe, Mkenya yoyote anayetoka pahali popote, kabila yoyote ambaye anataka usawa, uhaki na umoja, njia yako peke yako ni kupigia kura Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie hivi, Raila Odinga tunamjua ni mtu wa kuweka ahadi, mtu mkweli, mtu jasiri, hana uoga, na akiamua anaenda, anafanya nini? Anaenda. Mimi nataka niwaulize nyinyi, kuna ahadi gani ambaye mumesikia Ruto aliweka na kakamilisha? Iko? Iko ahadi? Nilikuwa naambia watu wa Siaya jana, Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10. Kwa miaka mingapi? Kuanzia 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Unarudi kwetu na wilbaro wewe, kwenda kabisa. Ajasikia hiyo? Tuisabu tena. 20, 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
Afanye nini? Afanye nini? Atajua safari hii afanye nini? Atajua? Atajua? Mimi nina imani Wakenya wote wanajua safari hii. Unajua sisi wote, hata huyu wa Mulele, hata Junet, hata nani, hata Eledama Olekina, siku za usoni tunataka hata babu. Siku za usoni tunataka tuwe katika uongozi wa kitaifa, sivyo? Haiwezekani kwamba mtu mmoja ambaye anaona anaweza kutuchukua Mafala. Unaweza kuchukua Mafala wewe? Unaweza kuchukua Mafala? So sisi tumeamua safari hii, wakivyoga tunavyoga, wakikanyaga tunakanyaga, wakitukujia tunawakujia, paka wajue hawajui. Sina namna hiyo? Na tumewaambia safari hii mtaheshimu Raila Amolo Odinga, my friend. Na kama hamuheshimu, we will make you respect him. Ama namna gani? Wakitukujia? Wakitukujia? Wakituletea noma? Wakileta mbaya? Kwa hivyo nimwambie baba kwamba watu wa Luanda wanasema kura tarehe 9 mwezi wa 8 ni za Raila Amolo. Sijasikia hiyo. Nimwambie baba nini, kura tarehe 9 mwezi wa 8 ni za nani? Raila Amolo. Sasa mimi mwenyewe ni generali na niko na jeshi kubwa sana. Sina namna hiyo. Wacha nialike mmoja mmoja waseme. Na wa kwanza nitaanza na babu Owino. Haya, asante sana. Vijana ria. Vijana ra. Warembo ha. Wa mama